Bana, hii ni wiki ya konde sasa bana, mambo yanafunga vibaya, yani mwisho wa wiki inaisha vibaya kwa Harmonize. Tunaona leo tena katika Instagram page ya aliyekuwa ama tunayefahamu kama ni mke wake ambaye ni Sala, huyo mzungu. Instagram anatumia Sala TZ. Huyu Sala jana ameweza kumropokea ama kumjibu Harmonize, kumkashifu kwa kile alichokiandika. Kiukweli kwamba Harmonize kuanzia alipoposti picha ama na kuweka wazi kwamba ana mtoto alikuwa amemtenga kwa takriban mwaka mmoja na miezi 7, Sala alikuja na kuja kumkana. Alisema kwamba si kweli taarifa hizo ambazo Harmonize alikuwa anaziweka, na si kweli kwamba huyo mtoto ni wa kwake, ni kwamba anajimilikisha mtoto ambaye si wake. Lakini Harmonize amedai ana mtoto wa kike anaitwa Zoleha. So issue hii inazidi kuwa ni top trending sana hapa Bongo sasa hivi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini si mbaya sana nikakusogezea hiki ambacho leo Sala ambaye ni mke wa Harmonize amekiweka wazi kupitia Instagram page yake. Ameweza kuandika waraka mrefu sana ambao umechanganya lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza, lakini imeanza kwa Kiswahili alafu mwisho kaitafsiri ama kutranslate kwenda kwenye lugha ya Kiingereza. Amesema hivi: niliolewa na wewe kwa sababu nilikupenda. Ulikuwa kila kitu kwangu na nilikuchagua kama ulivyokuwa, na nilikupa mapenzi yangu yote na kujitahidi kukupa furaha ambayo wewe hukuweza kunipatia. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa upo tofauti kabisa, huna adabu kwa mtu yeyote, na hukujua kutunza mke kama mimi na kujivunia kwa watu ambaye amekupa maisha mazuri, na hujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokuwa wanakusupport muda mwingi, na kugundua kuwa wewe ni muongo na bandia katika kila kitu. Nimepitia mengi kwenye haya mahusiano. Ex ndoa means kwamba ndoa imeshakwisha hapo, maana ex ndoa. Na kama nilivyoweka vyote hapa, ningeviweka vyote hapa, kila mtu angeshangaa, sababu una sura, ninataka maanisha una sura, sababu una sura tofauti kabisa. Siku zote unavaa vinyago usoni pako. Sina hata maneno mengi ya kusema kwa sasa. Hujawahi kushukuru hata siku moja kwa nilivyokufanyia, na sasa umechelewa. Maisha yatakufundisha somo ambalo unastahili kwa vitu vyote ulivyofanya. Kwa sasa nitazingatia maisha yangu. Ubarikiwe. Na sasa upo na muda wa kuwa na mwanamke yeyote mtakaye ama mkutaye njiani, na nikushauri jifunze jinsi ya kuthamini na kuheshimu. Mwisho wa message hii ya Sala ambaye ni mke wa Harmonize. Lakini pia si hapo tu, hajaishia hapo. Tumeona kupitia hiyo Instagram page yake na page nyingine kama za wadakuzi wa umbea hapa Bongo, ameposti akiwa studio Sala akirekodi nyimbo ya kuimbia mapenzi, kuhuzunikia mapenzi. So anaimba kwa lugha ya Kiswahili, sijajua inatoka lini, lakini stay tuned na JIRIWAS TV, soon utapata habari zinazoendelea zaidi. Lakini Harmonize na mimi kimenuka kisawa sawa, lakini pia tumeona hata posti za Instagram za Harmonize ni tofauti, za kuonyesha responding yake ni mtu kama yamemzidi. Naitwa swahili JIRIWAS na hii JIRIWAS TV. Kwa habari zaidi subscribe kwa JIRIWAS TV, lakini pia tembelea Instagram page ya Sala na Harmonize ili kuelewa kinachoendelea zaidi. Asante, karibu tena.